Ukiulizwa worry this, just answer the question. This is MiniTalk Trending, sio? Ila wazee, nawaambia nyinyi tu kwa huu mwaka hata ukiisha mashabiki ni wamechoka balaa. Hivi unajua ni kwa nini? Sababu ni moja tu. Wasanii wengi hivi sasa wamekuwa wakidondosha tu album pamoja na EP extended playlist akiwemo Harmonize, album ya Made for Us, Mbosso Khan, EP ya Khan, etc. Sasa achana na hizo. Mchuzi ni huu hapa, Ommy Dimpoz, na yeye yuko mbioni kutaka kuachia new album ambayo ameibatiza jina la Dedication na imefumwa kwa jumla ya ngoma 15 include Marry You featuring Nandi, My Queen, Ngolowane, Anaconda X, Black Diamond, Happy Birthday, Vacation, Moyo, Mon Bebe featuring Fally Pupa, Wale Wale featuring DJ Kerosene, Hasararo X Mario and Musa Keys, Zekete X DJ Maforisa and Kapsa, My Woman, I Got You featuring The Ben, Mpela Mpela, Magdalena featuring Julio Masidi. And if God wishes, itakuwa officially mnamo November 4 mwaka huu. Kupitia Insta story yake na ukurasa wa Instagram amethibitisha hilo na write down. Ladies and gentlemen, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima, alhamdulillah. Pili, kwa furaha ya kipekee tarehe 4 November 2022, siku ya Ijumaa panapo uzima, naenda kuandika historia mpya katika maisha yangu. Kwani albamu yangu ya kwanza toka nianze muziki itatoka rasmi, jina la album ni Dedication. Haikuwa kazi rahisi ukizingatia mapito niliopitia, lakini kila kitu kina muda wake. Shukrani za dhati kwa watu wote ambao wamesaidia mimi kufika hapa, kuanzia timu yangu, familia, marafiki, wadau mbalimbali ambao kila mmoja ana mchango hata kama ni mdogo katika maisha yangu. Kwa ujumla, asanteni sana. Hashtag Dedication. So hii itakuwa ni albamu yake ya kwanza tangu kuingia katika industry ya muziki wa Bongo Flavor. It's online and Najayara with my unique voice on MiniTalkTz.